بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين يا إن شاء الله وتعالى رتندلية ندرس زيت روز رمضان كما كويدا أم بزوم كهوت ومبتبختي وظروف زحال زليزو watu wa Lamu Youth Alliance wakatuko udhamana, kudhamini kusajili zipindi hizi za darsa. Yeo mada yetu ya yeo ni anwani yake ni ubadhirifu na israfu. Haya ni mambo mawili ambayo huingiliana. Ipo tofauti baina ubadhirifu na israfu. Manake yote haya maneno ya lugha ya Kiarabu. Si maneno ya Kiswahili asili yake. Ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu, wanazuoni waeleza ubadhirifu, wasema atabdhiru infaqul mal fi ghairi haqqihi. Ubadhirifu ni mtu kutumia mali katika jambo lisilostahili kutumiliwa mali. Yaani hata kama ni mali katiti, ni kidogo, ni shilingi tu. Ukiitumia kwa mahala ambapo kwamba hapastahili kutumiliwa, basi itakuwa ni ubadhirifu. Pesa zina mahali pake pa kutumika. Yani ukatumia pesa zako hata kama ni chache kwa mambo ya upuzi, mambo ya ulanisi, mambo usiokuwa na maana yote, tayari wewe ni mbadhirifu. Ama israf, kama alivyoeleza al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, sema huwa sarfu shay fi ma yambaghi zaidan ala ma yambaghi. Israf ni kutumia kitu katika jambo ambalo linatakikana, lakini ziada ya ile inayohitajika. Yani uka overspend katika lile jambo. Hata katika jambo la kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kufanya israfu hata katika mambo ya kheri. Kwa mfano tuambia, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kanu baina dhalika qawama. Katika sifa za ibadur rahman wana sifa nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika surati al-Furqan. Asema moja katika sifa zao watu hawa ni wale ambao, walladhina idha anfaqu, ni wale watu ambao wanapotoa, bila shaka wanapotoa kwa ajili ya kusaidia wengine, kwa ajili ya kuamirisha mambo ya khairi, wana sifa yao ni hini, lam yusrifu, hawapitishi kiasi, yani wakatoa zaidi ya uwezo wao ama wakatoa kiasi kuitia wao katika matatizo. Walam yakturu, pia hawanyimi, hawaziwi, waweza kutoa nyingi lakini wakatoa kichache, yani wanakuwa katikati, kila mtu huangalia ile uwezo wake. Lam yusrifu, na ufahamu hili Mungu aliosema walladhina idha anfaqu, yani wale waja wema ibadurrahman wanapotoa, bila shaka ibadurrahman watakuwa hutoa katika mambo ya kheri, mambo ya mazuri na mambo ya ibada na kadhalika. Pamwana hiyo, kwa kuwa watoa katika mambo ya kheri, Mungu amenena lam yusrifu, hawapitishi kiasi kile ambacho kinachotakikana ama kinachostahili. Na pia walam yakturu, hawapunguzi, yani hawabani wala hawaregezi mno, kama alivyotuambia katika nyingine, wala tajali yadaka maghlula ila unuqik wala tabsutu kulla albast fataq'uda maluman madhura. Alimwambia Mtume صلى الله عليه وسلم ni kwamba wala taj'al yadaka, usiujalie mkono wako Muhammad maghlulan ila unuqik, umeufunga na shingo yako, yani umebakhil, yani umeikaza namna hii ya wala tabsutu kulla albast, wala usiukundue moyo kwa moyo, usiziwie kabisa kabisa, wala usinyoshe kabisa kabisa, kwa katikati. Hii ndiyo maana ya israf. Israf ni kutumia kitu katika jambo litakikani walo, yani jambo la kheri, lakini ukatumia ziada ya hitajikao. Kila jambo ufanye kwa kadri, kwa sababu utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika kula, kwenye kula chakula cha halali tuambia wakulu washrabu, lakini wala tusrifu, kulani na munwe, lakini musifanye israfu, musitumie zaidi. Hii ni katika jambo la kheri. Je, katika jambo la shari yatakikana zaidi mtu atahadhari na israf? Mwenyezi Mungu alituambia, ya ayyuhalladhina alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah,
Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Yani israf yuko katika mambo mengi, kuna israf hata katika kufanya madhambi, mtu akapitisha kiasi, yani kenda katokomea katika madhambi. Hao pia Mwenyezi Mungu amemwambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Waambie enyi waja wangu, yani waja wa Mwenyezi Mungu ambao wamepita kiasi katika uasi wao na ukhalifu wao, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Hasa zaidi uhusiano ama lengo hasa la mimi kuteua mada hii kuiweka katika darasa la Ramadhani ni kwamba mwezi wa Ramadhani kwetu sisi Waswahili bidhabti na wengineo pia katika Waislamu mbalimbali umehusishwa na matumizi ya ziada yasiyokuwa na dharura. Yani hata nyumba ya mtu maskini utakuta Ramadhani huikalif akapika chakula ziada ya haja yake, kisa baada mzee kuona ni ziada ile haja yake, hatoangalia mtu ampe ambao ni muhitaji, atabakisha kisa asubuhi kitwe takani. Hili ni jambo ambalo halitakikani, ni jambo lakini iko mazoea, ni mazoea yetu. Mtu ayua kila siku yeye kwamba sisi tukipika nusu kilo hatumalizi, lakini hatopunguza katika kupika, atapika ile ile, yana ulibaki na yeye ubaki na kesho usalie. Na hii ndio nimeona tutanabahishana kwamba haitakikani israf. Ikiwa sisi tuweza kuikaza tukatumia ziada, kuna wendani wetu hawawezi hilo, hawana wahitajia zile ambazo sisi tunaona kwamba mahali pake katika pipa la taka au katika debe la taka. Kwa hivyo israf hufanyika hata katika mambo ya kheri pia, kama tumezotaya aya hizi Mwenyezi Mungu sana atotahadharisha watu wasipitishe kiasi. Na katika Ramadhani kuna israfu ya mambo mbalimbali. Kuna israfu ambayo watu ifanya maarufu zaidi katika matumizi ya futari. Futari haina umuhimu mkubwa wala haitafautishi saumu. Umuhimu ni katika kule kufunga, ufunge kwa kutimiza masharti ya kufunga. Kufuturu kwa chochote kifuturu, saumu yako itakuwa iko pale pale. Si kwa kuwa wewe kifuturu kwa zitu za ghali ghali minal hali utapata thawabu nyingi. Afuturuo kwa chakula cha duni sababu zake zitapungua. Hakuna alaka hiyo baina thawabu za kufunga na gharama wa futari. Hakuna kitu kama hiko. Pengine ukikarimiwa kwa kuikalifisha hata utapata madhambi. Wewe ndio kope ule utahaji pale ili wataka kufanya futari ya fakhri, yani uone kwamba umepika futari. Yani kana kwamba hakuna uhusiano baina ya saumu na aina ya futari ambayo utakao kukula. Chochote utakachokula madam kitu cha halali ni sawa sawa tu. Almuhim ni uipinde na ujitahidi usile cha haramu wakati wa kufutari yako. Chochote kiwe ni sima, ni chochote kitakachokuli mwezo kiwe za kula, ukila saumu yako iko sawa sawa, haina punguani. Wale unataka kufuturu futari ya kifakhri ya kuiandaa na kuamilia kwa kweli, hatozidishiwa thawabu. Thawabu za kufunga zile zile utakazo kupata wewe, utakazo kupata. Kwa hiyo nimependa kuna kukariri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuangalie, tubadilisheni mazoea katika masala ya futari. Tumezoea kutumia ziada kuliko uwezo wetu, wengine huikalifisha na Mungu mwenyewe hatukalifishi. La yukalifu Allahu nafsan illa ma ata, kwani sisi tunakaikalifisha. Na katika ayatu siyamu Mwenyezi Mungu alituambia, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu amewawekea hizi ahkami, hawatakii mambo mapesi, hawatakii mambo mazito mazito katika kufunga kwenu. Na kwa hiyo tutanabahi mambo kama hilo. Kuna tabdhir na kuna israf. Na tabdhir imenena kwamba ni kutumia chochote katika yamo, hata kama ni kitu katiti, ukikitumia kwenye yamo pale kwamba lisiso stahiki la haramu, tayari umeze kuingia katika tabdhir. Na mubadhirin wale watuambia, Mwenyezi Mungu atuambia, ikhwanu shayatin innal mubadhirina ikhwanu shayatin, wale kufanya tabdhiri wao ni ndugu za mashaitani. Ukiwataka kuwa ndugu ya shaitani, shaitani ndio nduyo, basi fanya tabdhiri katika matumizi. Tumia kitu ambacho kwamba ulicho nacho katika mambo ambayo yasitakikana kutumia, mambo ya ulanisi, mambo ya upuzi na kadhalika. Kwa hivyo israf ingawa imehusika sana na masala za kula kwenye Ramadhani, lakini kuna israf katika mambo mengine. Tuna israf ya kulala.
mtu hulala mpaka kasikia kwamba ule mwili wake humwambia basi mmezimbizwa kulala. Ramadhani si mwezi wa kulala. Mtume salama hakulala kwa ajili ya mifunga. Alifanya mambo yote mashughuli yake kikawaida kama miezi nyingine zozote. Lakini baadhi yetu nasielewi huwa hikma yao ama lengo lao ni nini la kulala kupindukia, ni kukimbia zile taabu za kufunga, hataki kuhisi ndaa na nyota ama ni kitu gani? Yaani kuna israf katika kulala. Ni moja katika makosa tuyafanyao katika Ramadhani. Kuna israf katika maandalizi ya siku kuu. Baadhi ya watu nunua nguo ambazo labda zitaketi paka mwakani hayazivaa. Baadhi wengi wa hayawezi hayo, lakini wako wafanyao namna hiyo. Yaani binadamu wana ile fadhaa na pupa la kutaka kukusanya. Kama sura ambao hukusanya za kula zingi wakati wa futari na hukusanya pia miguo kuiandalia Idi. Ingawa mwaka huu hali ni nzito kwa watu wote, lakini utakuta ukitaamali sasa yao matumizi yetu, angalia mwanzo Ramadhani maduka yaliokuwa yakitembelewa mno ni maduka ya zombo. Sasa yao maduka ya zombo haupiti mtu tena, msimu wake umekwisha. Maduka yenye msongamano ni maduka ya nguo. Watu utapilia kwenye nguo. Mwenye nacho sokuwa nacho ya roho yake iengeme kavani siku ya Idi. Kama alivyosema mwenye kunena kwamba laysa al-Idu bilabsi al-jadid. Idi haina lazima na kuvaa nguo pia. Kweli kwa vijana huwa hawawasiki na hawafurahi wakiwa hakupata nguo pia, lakini hii iko kwa watu wengi, hata watu wazima wengine namna hiyo hiyo. Kiwa yeye hayapata nguo mpya unaonekana kwamba Ramadhani yake ina dosari. Tubadilisheni mitizamo yetu katika baadhi ya mambo. Kuna israfu kadhalika mbali na kulala, kuna israfu ya matezo. Sasa yao corona nayo ina khairi zake kwa upande mwingine, inayo mazito na mambo mengine. Khairi ya corona imetufungia keram, hakuna. Imetufungia karata, hakuna. Imetufungia na matezo mengine ambayo kwamba hayakuwa taso, hakuna. Yote pia manufaa, yani utaokole wakati wetu. Kwani katika israfu pia mtu kutumia wakati mwingi wake wa Ramadhani baada ya kufanya mambo ya stahikio Ramadhani kufanywa, kutumia kwenye kuteza bao, kuteza karata. Sijui sasa yao kama zano za karata zikaliko, lakini nyakaza nyuma ilikuwa kuna zano za karata za masiku. Yaani watu za karata usiku badala ya kwenda kushughulika na ibada, kuswali ama kufanya ibada nyinginezo, huwa wakenda kuteza makarata, alasiri makeram, wengine wanaenda kuteza taso na kadhalika, kupitisha kiasi. Yaani kama ni katiti tu mtu kiasi cha kuchangamsha mwili kuteza taso si neno, lakini masiku haende tarawaheni zijana mabarobaro, henda makawandani wakiteza taso na kufukuzana mbio na kadhalika. Yaani kuna anuai ya israf ambazo watu huzifanya, ambaye na matumizi ya chakula, mavazi, kuna israfu ya kulala. Katika jumla ya israfu ambazo hazipendezi ni israfu ya kwenda kutembeleana, hususan wakati kama huu, wakati wa khatari, wakati wa maradhi haya maovu yamezongia ya corona. Tunataka tuifundishe kudhibiti matembezi na kupunguza watu kwenda kutembelea majumbani. Tulifundishwa katika ustaarabu wa Kiislamu ni kwamba zur ghiban tazdad hubban. Mtembelee mtu kono baada ya kono. Yaani kia unamtembelea, kutembeleana ni uzuri katika nyakati zake. Si wakati kama huu, huu sio wakati wa kutembeleana kwenda majumbani kwa kila mtu kwake kwake. Kama vijana sura nao kila mtu kwao kwao. Kutembeleana katika wakati huu si jambo zuri kabisa. Nyakati zote kwenda watu kutembeleana kwa kukizidisha si uzuri. Zuri ghiban tazdad hubba. Mtembelee mwendani wako mara moja baada muda kadhaa, atazidi kuwa na shauku na hamu ya kutaka kukuona na umtembelee. Lakini sio kumkariria mtu kila siku aenda kumtembelea mtu. Ame kwa kukutembelea kukujua hali si namna hiyo. Na hususan katika wakati huu wa corona huno, mambo ya kutembeleana yatakayafungwe. Homestay haitokuwa ikiwa mimi
wewe uko kwako, mimi nitoke nitokako, niye kwako. Na wangetu kata katika majumba ya watu, usahau kama tuko majumba ya watu. Ule mtu toka ataka kukukaribisha na kufurahi naye mpaka humchokesha. Uketizie wewe umesahau kwamba mimi niko nyumbani kwa watu. Una mashughuli yake kuyafanya, hayapati kuyafanya. Wewe utizie nanga tu jamanini. Si ustaarabu ono. Licha sasa hiyao wakati wa maradhi haya mezungia Mungu atuhifadhi nayo na atekue kwa saa ilongia. Hata kama ni wakati wa siku za kawaida, kutembeleana ni kutembeleana tukatiti kwa haja, kwa kadiri haya. Si jambo la uradhi la kila siku, si msikitini pale, kwamba wewe ndio msikitini, wewe ndio nyumbani kwa mtu, na kila mtu na mashughuli yake ya kufanya. Nenda ikiwa ni wakati wa ruhusu kwenda, si wakati huu wa marufuku ya kuingiliana. Nenda, lakini nenda kwa kiasi, kwa kipimo, ujue takwenda saa ngapi, tatoka lini, sikushikia uradhi kila siku, mpaka ule mtu ameembezwa na yakikusikia sauti ya aya ya hoyo. Na ukenda ni kama vile alivyonena ule mshariki Arabu, idha halla thaqilu bi ardhi qaumin famali sakinina siwa rahilu. Mtu thakili, mtu mzito yani wa tabia, akiingia mahala pa watu, wale walioko hawana lingine isipokuwa kuondoka wao. Yani mtu taketi izunguko huku paka mechoka kukusikiza. Wewe unena tu, unena. Wala hutambui kwamba huyu umechoka nami. Sasa ngoja kushike kikosi ya kutoe nde. Yataka tutumieni busara na akili. Hiyo ni aina moja ya israfu. Ni aina moja ya israfu. Mtu kwenda kumtembelea mtu mara kwa mara na kana kumtembelea kasahau kamwe kwamba kwa nyumbani kwa watu, asipime, asiikisi. Ni kuudhiana badala ya thawabu utakuwa ukipata madhambi. Kumuudhi mwendani wako bila kosa lolote itakuwa ni kupata madhambi. Kwa hivyo yako mambo yataka turakibishe. Siku zote tuwe na zipimo za kutembeleana, na katika wakati hunu, na kariri katika wakati hunu wa ndwe hii imezongia ya masala ya corona, yataka sana tena sana tudhibiti kutembeleana kwetu, tudhibiti tuwateni simu. Alhamdulillah, zieneze. Umemtamani mwendo, mpigie simu, umwambie utakalo kumwambia, weka video call, umwone na sura zake. Lakini si kwamba wewe utoke utokako uenda kumtembelea mtu, mwenye kutembelea mwenyewe huona ni mashaka ile imemwendea. Kwa hivyo jamanini, tutieni akilini, tuwateni mazoea ambayo hayana maana yoyote. Wakati huu hili ni jambo litapita tu kwa muda, tutarudia katika maisha yetu ya kawaida. Na pia itakuwa ni kheri, pangine itakuwa ni kheri, kwa sababu tutakuwa tumezoea dasturi nyingine ambazo zitakuwa ni mzuri, watu kudhibiti masaa ya kwenda kwa wendani wao, kudhibiti yani muda wa kuketi, kudhibiti kutokariri mara kwa mara kuendeleana. Hii itakuwa ni kheri, itatufanya tubadilishe baadhi ya lifestyle zetu, baadhi ya mitindo yetu ya maisha ambayo si mizuri. Kwa wakati ni kitu ghali, kisa umpoteze mtu wakati wake birashi, si jambo la maana, si jambo zuri. Yataka tufikirie sana yule swali kama hilo. Kwa hivyo mambo ni namna hiyo, na tukumbushana tena jamanini, masala ya corona haya mwasikia. Sasa yao kuna enforcement ya law ya mtu kio hakufunga barakoa ama kizuizui ama ndio hiyo atashikwa, naenda katozwe na senti, na ulimwengu ni mbona. Kwa hivyo tusidharau, ni kwa maslahi yetu. Tusione ni upuzi kufunga kile ukamfanyia shere mwenzani wako, ni kwa maslahi yetu sote. Yako wewe kiwa huna hutopata za kutoka umwa kwa alonazo, na ikiwa unazo hutompa sokuwa nazo. Kwa hivyo tutieni maanani, tutieni hizo le amri hazikuwekwa ni adhabu wala kuteswa watu, zimewekwa kwa maslahi yetu sisi wenyewe wenye kuwekewa. Hata kama tumewaona wako ambao wakhalifuo, pengine utaona askari wenyewe hawatekelezi, waache na wasitekeleze, hayo madhara yao wenyewe. Wewe tekeleza kwa maslahi yako mwenye. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie ni katika wale ambao tusikizao mema tukayaandama, na yasiokuwa mema tukayaepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khairan.